balanzatia ya kungana mlala kwa nyege mutugela watangu mtanda wanga kutama tala mtonyama kuma tala kwa tekesi kusabaswa na matota ya mtala ni prime minister ya sanjia ya mtala ni mati ya mtala ni kalanga ya mtala ni kukhala siswe wow. Affirm today that you are an African. As the son of the soul.